Barabara ya kuelekea kijiji cha mbali cha Namawala ilikuwa imefunikwa na ukungu mzito. Gari langu lilikuwa likiyumba, huku taa zikipambana kupenya giza ambalo lilionekana kuwa na uhai. Sikupewa onyo la kutosha kuhusu kile kinachoishi kwenye misitu hii, mpaka niliposikia kicheko cha mtoto kikitoke siti ya nyuma, wakati nilijua fika kuwa nimesafiri peke yangu. Moyo wangu ulipiga mbio. Nilitazama kwenye kioo cha nyuma, lakini giza lilikuwa likimeza kila kitu. Nani huyo? Niliuliza kwa sauti iliyotetemeka, lakini jibu pekee lilikuwa milio ya upepo. Baridi kali ilianza kutambaa mgongoni mwangu, ikinikumbusha kwamba safari hii ilikuwa mbaya zaidi kuliko nilivyodhani. Redio ya gari ilianza kuwaka na kuzima yenyewe. Sauti ya mkorogo wa static ilijaza nafasi yote, ikichanganyika na ile sauti ya kucheka niliyoisikia awali. Nilitaka kukanyaga breki, lakini gari lilikataa kutii amri yangu, likiwa linaendelea kwenda kwa kasi kwenye giza hilo. Mwili wangu uliganda, niliishiwa na uwezo wa kugeuka. Kwenye bega langu kitu fulani kilitua, baridi iliyopita ile ya usiku wa manane. Harufu ya udongo wenye unyevu na majani yaliyooza ilijaza nafasi ndogo ya gari. Sikuthubutu kutazama nyuma, lakini nilihisi jotumzi ya kiumbe hicho ikipiga shingoni mwangu. Hatimaye sauti ilinong'ona, sauti iliyokuwa na mwangwi wa maelfu ya miaka. Moyo wangu ulitaka kukimbia, lakini gari ilikuwa imekuwa kaburi langu. Hofu ilikata uti wa mgongo. Sikuweza kusogeza hata unyayo. Ndani ya gari baridi sio kawaida ilianza kutanda. Ukungu mzito ulifunika kioo cha mbele. Ule mguso begani ulikuwa mzito sasa, na pumzi yake ilikuwa karibu sana, nikihisi kila chembe ya kifo chake. Polepole niliamua kugeuza kichwa changu. Mbele yangu haikuwa sura ya binadamu, bali ni ombwe lisilo na mwisho. Macho yake hayakuwa ya kuona, bali ya kunyonya kila tumaini nililokuwa nalo. Sauti ya kicheko kile kikaanza kupasua kioo cha gari. Kioo kilipasuka vipande 1000 vikimwagika kama mvua ya almasi ya mauti. Hewa baridi iliingia ndani, ikileta harufu ya kaburi na ukungu. Sikuweza kukimbia. Sikuweza hata kupumua. Nilijikuta nimepoteza sauti yangu, huku kiumbe hicho kikinisogelea karibu zaidi. Giza lililo ndani ya macho yake lilianza kunimeza. Sikuhisi tena kiti, sikuhisi tena usukani, sikuhisi tena uzito wa mwili wangu. Nilianza kupotea kwenye ukungu ule, nikawa sehemu ya giza hilo la milele. Na sasa sikuwa tena mgeni, sikuwa tena mwenyewe. Sasa mimi ni ukungu unaoelea. Kila gari linalopita ni kumbukumbu yangu ya mwisho, na kicheko changu si changu tena. Sasa macho yangu yapo kila mahali. Natazama barabara ya Namawala ikiwa tupu. Mbali, taa mbili zinaanza kuchomoza kwenye upeo wa macho.
gari lingine linakuja na mimi niko tayari kuwakaribisha hapa.